Je, unaamini kuwa mtu aliyeshika nyundo kubomoa msikiti anaweza kuwa mjenzi mkuu wa nyumba hizo hizo? Hiki ni kisa cha kweli cha Balbir Singh. Mnamo Disemba 6, 1992 nchini India, Balbir alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kupanda juu ya kuba la msikiti wa kihistoria wa Babri Masjid. Akiwa na nyundo mkononi na chuki moyoni, alishiriki kikamilifu kubomoa msikiti huo hadi ukaporomoka kabisa. Lakini baada ya kurejea nyumbani, amani ilimtoka. Lawama kutoka kwa familia yake na sauti ya dhamiri vilimfanya azame kwenye vilindi vya majonzi na hatia. Miezi 6 baadaye, mnamo Juni 1993, maisha yake yalibadilika milele. Balbir Singh akasilimu na kuchagua jina la Muhammad Amir. Ili kufanya toba ya kweli, Muhammad Amir aliweka nadhiri moja kubwa: kujenga au kukarabati misikiti 100 kama fidia ya ule mmoja aliyobomoa. Hadi anafariki dunia mnamo Julai 2021, alikuwa amefanikiwa kujenga zaidi ya misikiti 93 kote nchini India. Kutoka mharibifu hadi mjenzi, na kutoka mpinzani hadi kuwa mhubiri wa amani mjini Hyderabad, safari ya Muhammad Amir inafundisha kuwa kamwe usimhukumu mtu kwa mwanzo wake, kwani mlango wa toba upo wazi kwa kila anayetafuta ukweli. Khalid Omar, Kishki TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.